Leo nimefika hapa tena katika celebration ya miaka 14. Na pongezi nyingi kwa uongozi wa kanisa hii na shukurani nyingi kwa Mwenyezi Mungu kwa yale ametutendea kama watu wa kanisa hii na watu wa nchi yetu ya Kenya. Pongezi askofu for what you have done to this church as the spiritual leader of this church. Continue for praying. Thank you very much for praying not just over the church but also over the nation, and also praying over our lives as leaders and as Kenyans. Tunawashukuru sana kwa yale mazuri mnatenda katika taifa letu la Kenya. Muliniombea wakati wa uchaguzi na Mungu akatupatia ushindi. Nataka niseme tena asante sana. Na vile niliwaeleza, nitafanya bidii kuhakikisha ya kwamba yale Mungu amepanga kwa ajili ya taifa letu la Kenya yanatimia. I am sure, I am confident, I am persuaded that the will of God is going to happen in Kenya. And no man, no force, nothing will stop the will of God from coming through for our nation. I am very clear in my mind. So, asante sana askofu kwa kutukaribisha na kwa kutu alika katika sherehe hii ya muhimu sana. Tasema tu mambo mawili ama matatu. Niliongea na askofu na nikamwambia juzi, alinipigia, nikaona askofu amepiga mara tatu ine, nikaona hapa iko maneno. Nikampigia, akaniambia tuko na celebration. Na ulitumana wakati mwingine, safari hii nataka ukuje mwenyewe. Nikaona hata hii sio kuomba, ni amri. Sasa nikajaribu kumwambia askofu, unajua niko na safari Ijumaa, naenda kule Ujerumani kwa sababu niko na kazi ya nchi. Niko na vijana mamilioni hawana kazi. Nimeongea na rais wa Ujerumani, amenikubalia ya kwamba tunaweza kuwa na mkataba ya vijana wa Kenya waweze kufanya kazi kule Ujerumani, na naenda kuweka sahihi hiyo agreement. Pengine nitachelewa. Akaniambia nitakuombea Mungu usichelewe. So nimeenda Ijumaa nikafanya hiyo kazi, na mimi nataka nimshukuru Mungu. Jameni, nchi yetu ya Kenya inatambulika duniani kote. Pale Ujerumani, Kenya ikawa ni nchi ya kipekee bara la Afrika kupata mwaliko wa kushiriki katika festival ya citizens ya Ujerumani. Mbali na hiyo, sasa tuko na mkataba ambayo vijana wa Kenya wataweza kufanya kazi wakiwa Kenya kampuni za Ujerumani. Tuko na nafasi ingine tena ya kwamba vijana wa Kenya wanaweza kwenda kusoma na watapatia visa ya masomo kule Ujerumani. Hiyo mkataba pia ikasema vijana wa Kenya wanaweza kwenda Ujerumani wakafanya kazi kampuni za Ujerumani. Mnakumbuka nilianza hiyo safari wakati rais wa Ujerumani alinitembelea hapa Kenya. Na nikaongelesha yeye, akaniambia tuko na nafasi ya vijana kutoka nchi tofauti. Kenya inaweza kuwa kati ya moja ya nchi hizo. Na wakati huo, wakati nilisema ya kwamba tutakuwa na nafasi ya vijana kwenda Kenya, kutoka Kenya kwenda Ujerumani, wengine wanisema sisemi ukweli. Lakini Ijumaa walijua kuna mpango na kuna uwezekano. Na tayari nilikiwa kule Ijumaa hiyo, tayari wa Kenya walikuwa washafika wa kufanya kazi. Na isitoshe, tarehe 27 ambaye ni kama wiki mbili zijazo,
kutakuwa na recruitment ya kwanza ya vijana wa Kenya watakao kwenda kufanya kazi Ujerumani. Kwa sababu unajua kuna tofauti mkubwa kwa wale watu wanatembea kwa imani, because it's a world of a difference, you know. Watu wengi saa zingine wanakosa kunielewa nikisema maneno, wanaona hayatafanyika kwa sababu they walk by sight, the rest of us walk by faith. There is a world of a difference between those who walk by sight and those who walk by faith. And that is the difference between me and many of the leaders who talk too many things. But wata tutawaweka mtaratara pole pole mpaka watatuelewa. So nilimaliza hiyo kazi saa tisa na nusu hivi jana kule Ujerumani. Lakini sasa nikakumbuka kuna Bishop Mjiriri ananingojea. Sasa mimi huyo mbio airport, nimefika hapa saa 12 leo. So na furaha yangu ni kwamba nimetimiza kuja katika kanisa la Stewards to celebrate together. Na mimi nataka niseme kanisa hii imebarikiwa. It's a blessed church. Kwa sababu mnaombea nchi yetu. Amen. Na mnaombea taifa letu. Amen. Na mnaombea watoto wetu. Amen. Asanteni sana for standing in the gap for our nation. Sisi zote katika hiyo safari mumesema tulikuja hapa, kanisa hii ilipata majeraha kidogo wakati barabara hii ilikuwa inatengenezwa, si ndio? So Bishop ametuuliza ya kwamba hii kanisa tujenge sasa ikuwe ni kanisa ya kisasa. Na mimi askofu, unajua mimi najulikana sana kwa kufanya hii kazi ya kanisa, na you can count me in. Kuna mambo mengi yametokea katika mambo ya harambe na michango na nini na nini, tukasema tuweke taratibu ya vile harambe zitafanyika katika taifa letu. Na kwa sababu hiyo mimi nishakubaliana na Askofu Njiriri, mimi na marafiki zangu wale mnajuana na familia yangu na watu yapo, na nimesema niende niuze. Mimi ni muuzaji mkubwa sana wa mayai, na mimi pia ni mkulima. So nitapanga panga, nishakubaliana na askofu, milioni 10 nitatoa ya kuendesha hiyo, kuanzisha hiyo kazi. Sio harambee, lakini ni my contribution. Na nitaweka mtaratara ya kupanga hivyo. Lakini kanisa hii tutajenga. Na kwa mapenzi ya Mungu tutakamilisha, tukuje tufungue. Na watu wa hapa Stewards na watu wa Embakasi, mzidi na kutenda mema kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya imani yetu. Mumesikia mjumbe wenu Bwana Mwenje amesema kuna mambo kadhaa, na nimekubaliana na yeye ya kwamba kila constituency ikuwe sub county. Mheshimiwa, mimi nimekubali. Bwana Omolo, enda timiza, make sure, ili wakati tunapanga mambo ya serikali tunapanga ikiwa na utaratibu
ambayo inahakikisha hakuna sehemu inawachwa nyuma. Number two, huyu kijana wenu, mjumbe wenu, pia amesema kuhusu mambo ya sewage system na projects mingi. Kuna barabara ndogo ndogo hapa ambazo tunahitaji kuikamilisha. Tayari niliongea na governor last week na nimekubaliana na governor ya kwamba tuko na mpango sasa ya maji, tuko na mpango ya sewage system, na tuko na mpango ya street lighting ya Nairobi hii. Kwa sababu Nairobi ni capital city yetu. And as president and as the national government, we have a special interest in Nairobi. And we are going to work with the leaders of Nairobi to make the capital city of Kenya worth its name. Na ndio mara kwa mara namwambia huyu gavana wenu apange mambo ya Nairobi. So mimi nitatafuta nafasi niite viongozi wa Nairobi. Tukuje tuketi chini, tupange mambo ya Nairobi.